regret na guilt zinanifanya na feel inferior to my inferiors. Thoughts and decisions nili make you ni hound be serious. And every time nawaza kumkosoa music ya zikinidai nijikosoe kabla ya kumkosoa kakangu. Mi uchoka. Kabi na damu wengine mi uchoka. Mi uchoka na expectations mobs awasee wana expect ni wapatie njia wakiwanania. And I wish behind these smiles wangejua zile machozi mi hulia. After nimemaliza kurime na slam kule mi wishia. Saizi ya plate yenye mi ukulia. Type na wathi ya food yenye mi ujipikia. Na walo wako close na mimi wangejua my inner pains and struggles ndo wangejua they are not so near. Ngejua zangu fears. Beyond the dark and hate kuna voices mi usikia. In mamas ziki whisper impossibilities za mimi one day on my own kusimama. Au pia familia wima zikidai vile hii sana haita nipea chance ya kuwa breadwinner. Au hata luxury ya kuendesha more than a two wheeler. And even father zimenipa za key for ideas. Ni much more sad that those of death are much more louder. Sometimes mudhani ni kwa sababu kwazo ndo nimepay more attention labda. Sometimes mudhani ni kwa sababu kwazo ndo nimepay more attention labda. That's why regret na guilt zinanifanya na feel inferior to my inferiors. Thoughts za decisions nili makes you ni hound be serious. And every time nawaza kumkosoa musikia zikinidai nijikosoe kabla ya kumkosoa kakangu. Lakini utaniblame. Utaniblame na siko na wakumuita baba. Akili ni nywele na wakuzipunguza zangu kichwani si yule baba. Ni thoughts. Nikiwaza if I'm not other father. And I went even further. Na picha ya mimi kaa baba bado haikuwa anywhere in the radar. Cause wezi give kile siku get. Design ya mess up paternity yangu sidhani ninge forget. So nikajituika kwenye harakati ya kutafuta yangu identity. Even though certainty ya kujidua bado ilikuwa 50-50. Kwa story nazo zilikuwa shifty. Mara alitoroka to the city. Mara aliona kulea mtoi hafiki. Kuna waliodhani alifariki. Hizi possibilities zote hazikusadiki kunisaidia ziniongeza maswali mengi. So mi nika conclude alikuwa mwema kunisaliti. And so siku feel guilty. Singe feel guilty every time niliwa inguai. Singe feel guilty later nilikuwa part of boni kupoteza uhai. Singe feel guilty ni confirm ula guy kupea gava chai na kupata different opportunities vile hi-fi. Na ma late night kwa hiyo keyboard nikitype. Na hisia zangu zikianza kuhai kwa picha na video za wenye nothing to hide. Then kiganja ndo ilibaki kudisa. Side if hiyo mbegu itapotea au itangoja kukomana kuwa reason ya uhai, of course the former was preferred over the latter cause at the time future ilikuwa way out of sight. I wish singejiingiza kwa hii sana. I wish ningejiuza kwa hii sana. I wish ningejijua through hii sana. Regret na guilt zinanifanya na feel inferior kwa kakangu. Thoughts and decisions nili makes you ni hard to be serious. And every time nawaza kumkosoa music ya zikinidai nijikosoe kabla ya kumkosoa kakangu. Amekuwa ratili ya mimi kujipimia heshima yangu. Amekuwa sababu ya mimi kuzichunguza njia zangu. Kwa hili bahari lenye magugu amekuwa motisha ya mimi kuzirusha zangu nyavu. Kwa matumaini ya kupata chajio angalau. Labda hivi atakuwa na sababu ya kunionyesha tharau. Na pale nitakapoimaliza safari na kuelekea zangu kamwe hata nisahau. Ni desire yangu that niweze kumuinspire before nimeenda kubisha mingine milango. Aweze kuona mfano kati ya mifano. Mungu anibariki na riziki yangu iweze kupamba sikuku yake kwa mikate ya ngano. Nitaikuza hii sana. Ni regret na guilt zisifanye ni kwe inferior to my inferiors. Thoughts and decisions nili make zikuwe motisha the next generation to make better decision na kubeba kila dakika vi serious. And every time tawaza kumkosoa, nitapata legal ground na kumkomboa kakangu.